ingia hapa ligi kuu. In this community shield, what I'll say, you know, the last community shield Manchester City walipiga Liverpool. Mm-hmm. Liverpool wamesign Nunes. Mm-hmm. Manchester City has Haaland. Mm-hmm. So I don't want to predict anything. Mm-hmm. What I'll say is that we shall wait and see. You know, clip, what make clip mnitunzie. Wote wako na kikosi kizuri. Uh-huh. The reason why Anito nani, Liverpool, they didn't do many signs in Man City because they trust what they have. Uh-huh. Man City wakaongeza because they want to strengthen what they have. So mm-hmm. we shall see. We shall prove that tonight. Who is who? On EPL, Haaland kuingia kwenye EPL, basi unajua ajakuwa kwenye ligi kuu Uingereza. Uh-huh. Ajazoea hii. Mm. Miguu migumu, mtasema hivyo. Ajazoea kupigana na miguu migumu. Game ya Bayern Munich unajua iko EPL, ingawaje uh-huh. tulishinda. Mm-hmm. But nitasema ataweza kujaribu mm-hmm. but that's ataweza kujaribu kujikakamua, lakini msimu huu anaweza kuwa na changamoto. Alvarez, that's why we have Alvarez. Alvarez who is a South American atakuwa anaingilia kati kama Haaland hataweza kutupa tunachotaka. Askofu, tusidanganyane, mficha uchi huwa hazai. Ficha uchi huwa hazai. Nitarudia tena kwa sababu huyu amesemaje, amesema Liverpool trust what they have uh-huh. but you don't trust something you don't have. Kwa nini nasema hivyo? Yeah. Kwa sababu tuzungumze. Wakati City imewachilia watu nafikiri kama taka tu. Gabriel Jesus yule siku anaona viwango vyake, Zinchenko, mm-hmm. naona tu yule Pep anawasifia. Mm-hmm. Lakini kusema kweli hakuna kitu chochote ambacho walikuwa naongeza kwenye kikosi kile. Mm-hmm. Lakini tuangalie timu ya Liverpool. Mm-hmm. Kuna mchezaji mmoja ambaye walimpoteza na itawachukua muda sana basi kupata mtu ambaye atabeba mikoba yake. Mtu anaitwa Sadio Mane. Kusema kweli, hata kwenye mechi hii ya leo, City huenda ikashinda sana kwa sababu hawana yule mchezaji ambaye anaweza akashambulia, mchezaji ambaye ni mbunifu, mchezaji ambaye anaweza akalinda na akawinda wakati mmoja. Mm-hmm.